sisi tunataka watu wazomee, watu washangilie, watu waanikize. Vita akigusa mpira zomea, wakigusa Simba shangilie. Na kuhakikishieni, tumekubaliana kwamba hii ni mechi ya kufa au kupona. Ni lazima tupate matokeo, lazima tushinde, lazima tushinde at any cost. Nje ya uwanja na ndani ya uwanja tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba Wakongo kesho wanakufa. Wengi wana hofu kwamba Kongo Sweden tufunga goli 5 bila. Hilo lisiwetie hofu wana Simba. Tulifungwa na National Ali goli 5 bila. A week before baada ya kufungwa na Kongo nani Sweden. Na tukenda kuwafunga pa goli 1. Kwetu sisi uwanja wa taifa ni kaburi la watu wote anayekuja Dar es Salaam kucheza klabu bingwa Afrika. Nini kaburi? Ni kaburi, completely ni kaburi. Yaani hapa tumesema kwamba hutoki. Tulishaweka mikakati ya kwanza tulipoingia kwenye group stage ni kwamba lazima tupate points 9 kwanza.